Hello, habari, karibu sana, naitwa Mwalimu Namtike, karibu katika channel yetu. Sasa leo nakuambia tu kwamba darasa letu la ubuyu wa vipande kule wasa bado naendelea vizuri. Hili hapa ndo darasa letu na watu kama 115 hadi sasa. Watu wengi huwa wanatafuta kwa zile video zingine, wanatafuta disingine na kuweza kujifunza. Huwa tunaambia njoo WhatsApp, watu wanapiga kazi kama hivi. Kwa hiyo nimeamua kuletea huu mrejesho, unaona huu ubuyu ushakauka, bado tu kuukata kwenye pleti zake. Huyo ni dada Wini ambaye alitengeneza huo ubuyu wake, unaona anapiga kazi kwa maana orders zinamtembelea sana sasa hivi, anafanya kazi. Alitutafuta WhatsApp, aliangalia YouTube kwa mara ya kwanza, akatutafuta tukamwambia aje WhatsApp, tukamfundisha kwa maana tulimpa vipimo na maelekezo ya ziada ili ubuyu uweze kuchambuka, kukauka na kuvimba. Sasa hivi yuko hivyo. Wanafunzi wako wengi ambao wanafanya kazi, wengine hawapo. Kimsingi sasa hivi anafanya kazi kwa uzuri, yani kama walivyotarajia. Kwa hiyo na wewe kama unahitaji mafunzo haya ya ubuyu wa vipande, basi karibu sana, au kashata za ubuyu, karibu sana darasani uweze kujifunza. Kama unavyojua, unaona kwamba elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Unapaswa tu kuchangia kidogo ili uweze kufanikisha hili zoezi, kwa sababu bila kufundishwa hautafanya chochote. Unaona kazi ya Wini, anapiga kazi kubwa sana, yani pongezi kwake. Kama unahitaji, basi unaweza kuchukua namba yetu ukatupigia, au bofia linki kwenye description, utakuja moja kwa moja WhatsApp. Unakuta mwingine anatuma message ya kawaida, huwa sijibu message ya kawaida, bora uje WhatsApp, nitakuhudumia. Asante sana, karibu sana darasani uweze kujifunza ubuyu wa vipande.